Hujambo na karibu mpenzi mtazamaji wa Shalom Summit TV. Nichukue nafasi hii kukaribisha sana kwenye kipindi hiki ambacho ninaenda kufanya na mchungaji kiongozi wa kanisa hili la TAG Shalom Christian Center, lakini pia ni makamu wa askofu wa jimbo hili la Kilimanjaro Kusini. Mimi ni Rose Jotham na ni afisa habari wa kanisa hili la TAG Shalom Christian Center. Tunakukaribisha sana uwe pamoja nasi kuanzia mwanzo mpaka tamati, na siku ya leo tutakuwa na mada inayosema utawezaje kujua kwamba mtu uliye naye kwenye mahusiano ya uchumba ni mtu sahihi kutoka kwa Mungu. Hivyo tunakukaribisha sana uweze kuwa pamoja nasi kuanzia mwanzo wa kipindi hiki, na ninatumaini kwamba kupitia kipindi hiki utaweza kujifunza vitu vingi vizuri na utaweza kufurahia kipindi chetu. Hivyo ninakusihi unapoendelea kutazama video hii uweze kushare na ndugu jamaa na marafiki, ili na wenyewe wasiweze kupitwa na somo hili zuri na kipindi hiki kutoka kwa mchungaji kiongozi na makamu askofu wa jimbo hili la Kilimanjaro Kusini. Karibu sana. Makamu wa askofu, Bwana Yesu asifiwe. Amina. Kama tulivyozungumza kwamba tunaenda kuangalia unawezaje kufahamu kwamba mtu uliye naye kwenye mahusiano ni mtu sahihi kutoka kwa Mungu. Nilitamani kujua kwamba unawezaje kufahamu au ni ishara zipi utaweza kuziona ili uweze kujua kwamba uliye naye kwenye mahusiano ya uchumba ni mtu ambaye Mungu amekukusudia kwamba uweze kuishi naye kwenye ndoa na sio upendo wako yule ambao unampenda wewe kama wewe. Asante. Kama nilivyotambulishwa, anaitwa mchungaji Arbogast Mramba. Na leo ni mwendelezo wa kipindi chetu cha kwanza ambacho tulikuwa tumeona kwa habari za uchumba na mambo ya mahusiano, lakini leo tunaenda kwenye kipindi chetu cha pili kama alivyosema mwandishi wetu wa habari. Kuna shida kubwa ambayo inapata watarajiwa wa ndoa pande zote mbili, kijana pamoja na binti, kuhusu kuwa na uhakika wa kwamba huyu ninayemuoa kweli ndiye chaguo la Mungu. Hilo ni jambo kubwa na linawatesa watu wengi. Kila mtu au kila kijana ana hofu na kukosea. Anahisi kwamba naweza nikakosea alafu nikapata shida kubwa. Ndio. Na ni kweli. Sasa utajuaje kwamba huyu ambaye ninaona kama anakuja kwenye maisha yangu ni chaguo sahihi na anatoka kwa Mungu? Jambo la kwanza, tunawaasa watarajiwa wote wa ndoa wanaoingia kwenye uchumba. Maana kipindi cha uchumba ni kipindi cha kupimana, kutazamana, kuchunguzana. Kwa hiyo katika kile kipindi ndio unaweza ukadhibitisha zaidi, ukamdhibitisha Mungu kwamba huyu mtu ametoka kwake au sio. Na tuna vipimo vya aina mbili, vipimo vikubwa vya aina mbili. Kipimo cha kwanza cha kiroho, kipimo cha pili ni hiki cha maisha tu ya kawaida. Kipimo cha kiroho tunaanza kuangalia mtu katika mambo ya huduma au kumcha Mungu yukoje. Je, ni mtu anahudhuria ibada? Kwa sababu mtu anayehudhuria ibada hawezi kuhudhuria tu na kutoka pasipo kitu. Kwa vyovyote kuna kitu ambacho Mungu anamhudumia kwenye ibada. Je, ni mtu wa ibada? Lakini kitu kingine cha kuangalia, je, ni mtu ambaye kwenye ibada ana kitu anachoweza kukifanya? Ni mhudumu, ni mtumishi wa kitu chochote. Anaweza akafanya kitu hapo kanisani, labda hapo mahali mnaposali. Kuna kitu anakifanya. Lakini pia ana mahusiano gani na washirika wenzake? Kwa sababu kama ni mtu anayejitenga tu anakaa peke yake, sasa hata mkioana anaweza kuwa ni mtu mwenye tabia za kujitenga na kukaa peke yake, alafu mtashindwa kuwa na ushirikiano na jamii. Kwa hiyo je, ni mtu anayeweza kufanya ushirika na watu wengine? Lakini jambo lingine, je, ni mtu mwaminifu? Kwa sababu unaweza ukakuta sio mwaminifu. Wachungaji tunajuaga kuna baadhi ya washirika ambao sio waaminifu. Kwa hiyo mtu anaweza akawa amekuchumbia lakini si mtu mwaminifu. Hebu angalia pia uaminifu wake. Vinakuwa ni vipimo vya kiroho. Lakini kipimo kingine, hebu wasiliana pia na kiongozi anayewaongoza, utake ushauri kwake. Kwa sababu inawezekana kwenye vipimo vya kiroho ana shida huyu mtu. Kwa hiyo hicho ni kipimo, ni eneo la kwanza la kutaka kumdhibitisha mtu kama anatoka kwa Mungu. Ukigundua kwamba huyu mtu sio mtu wa ibada, huyu mtu ashirikiana na watu wengine, huyu mtu sio mwaminifu, inakupa tayari ishara. Hizo ni sign kubwa kwamba huku tunakoelekea kunaweza kusiwe sio Mungu. Lakini kipimo cha pili ni cha kibinadamu.
huyu mtu ni mtu aina gani? Ni mtu mwenye hasira? Unakuta mtu mwingine ana hasira sana. Sasa utakaaje na mtu mwenye hasira kiasi hicho? Lakini unakuta mtu mwingine ni mtu muongo, yani ana uongo mwingi. Utawezaje kuishi na mtu muongo? Atakuwa anakudanganya tu kwenye ndoa. Lakini kipimo kingine tu cha kibinadamu, huyu mtu ana misimamo katika mambo yake. Kuna watu ambao hawanageuka kila leo. Yani leo atakwambia hiki, kesho amegeuka anasema hiki, kesho kutwa amegeuka amesema kitu kingine. Utawezaje kuishi na mtu ambaye hana msimamo? Yani mnaweza mkapanga kitu leo, kesho keshageuka, mkapanga kingine kesho kutwa keshageuka. Je, huyu mtu utakaje na mtu ambaye hana msimamo katika mambo mnayokubaliana? Lakini mtu huyu, je, anapenda ushauri? Kwa sababu kipindi cha uchumba pia, na wewe binti au wewe kijana, hebu jaribu kumshauri kitu huyu mwenzako, uone anakipokeaje. Ana respond vipi kwenye ushauri unaompa. Kuna watu huwa hawashauriki, yani chochote unachomshauri wewe ni upuzi. Anayotaka tu, yani wewe ufuate tu kila kitu anachokitaka. Wewe unadhani kwamba utakapokuwa kwenye ndoa utaweza kumshauri? Kwa sababu kwenye ndoa kuna vitu vya kushauriana. Je, atakubali ushauri wako? Anaanza kukataa mapema tu, asikilizi chochote, anataka ya kwake tu. Ukiona hivyo ni saini nyingine kubwa kwamba huyu mtu anaweza kuwa sio chaguo la Mungu. Sababu chaguo la Mungu atapenda ushauri, chaguo la Mungu hata kwa mtu wa hasira kiasi hicho. Katika hili niseme hasa kwa mabinti, kwa sababu kwenye kipindi chetu cha kwanza nilisema mabinti kwa sababu wanasubiri kuchumbiwa. Kwa mara nyingi wanapopata mchumba hawataki kumpoteza, wanataka kuwekeza nguvu zote. Lakini mimi nataka kuwashauri mabinti kwamba usikubali kuingia kwenye ndoa ambayo moyo wako wenyewe unakushuhudia kwamba hapa tayari kuna tatizo. Hebu hakikisha hilo tatizo kwanza limeondoka, ndio uingie kwenye ndoa. Kwa hiyo hivyo vigezo hivyo vinaweza vikakupa, lakini mpime katika Biblia, katika maandiko. Ukisoma katika kitabu cha Wagalatia 5 kuanzia mstari wa 22, Biblia inasema lakini tunda la Roho ni upendo. Huyu mtu lazima awe ni mtu anayependa watu. Hawezi kukupenda wewe tu, hapendi watu wengine. Je, ana upendo? Lakini tunda la Roho ni furaha. Unachumbiana na mtu siku zote unamwona na huzuni tu kama amefiwa, na msiba saa zote. Hujui kwa nini saa zote tu hana furaha tu. Huyu mtu kuna ishara kwamba kuna shida. Kwa sababu tunda la Roho Mtakatifu ni kumpa mtu pia furaha. Mtu anakuchumbia lakini hana furaha kabisa. Saa zote ni mtu ana huzuni tu. Inaweza ikakupa sign kwamba kuna kitu hakiko sawa. Lakini mtu ni mtu anayependa amani. Biblia inasema furaha, upendo, amani, uvumilivu. Je, ni mvumilivu? Kipimo cha Mungu. Ukimwambia subiri hataki kusubiri, hataka haraka tu. Hebu subiri tuombe, hataki kuomba, hataka tu mambo yaende. Hataka ndoa tu miezi miwili imeshafungwa. Kwa nini? Anahitaji pia kujua uvumilivu wake pia. Lakini mtu huyu ana utu wema, ana ubinadamu. Ndio. Mpime kama ana utu mwema, anawatendea wengine mema, ni mtu mwenye utu kweli. Kuna watu hawana utu, ni wale watu tu wanaishi kama wanyama. Unataka kwenda kuolewa na mtu aina hiyo? Mpime. Au unataka kuoa mtu wa namna hiyo? Ni mtu mwenye kufadhili, anaweza akatoa kitu akampa mtu. Ni mtu mwenye uaminifu, tumezungumza tena hapo nyuma. Ni mwaminifu, pima uaminifu wake. Lakini pia ni mpole au ni mkorofi. Maana kuna mwingine tu hapa mwanzo tu kwenye uchumba ni mkorofi, ni mbabe. Nakumbuka kijana mmoja alimchumbia binti mmoja wakati kipindi fulani kanisani. Anamwambia siku nikisikia tu kwamba umemwambia mtu kwamba nimekuchumbia nitakung'oa macho. Sasa unamng'oa mtu macho kwenye uchumba, je, uko ndani? Hataki wewe uchumba ujulikane, atamng'oa macho. Kwa hiyo huyu mtu ameshaanza kumwambia binti nitakung'oa macho kwenye uchumba. Na mimi nataka niwaambie kuna mabinti wamechumbiwa, wanatishwa, wanaogopeshwa, wanakaripiwa, wengine wanateswa mpaka kupigwa. Na ushuhuda wa binti moja amepigwa makofi na mchumba wake. Hasa mtu anakupiga hajakuoa, ukiingia uko ndani itakuwaje? Umeona? Lakini mtu mwenye kiasi, sababu kuna watu hawana kiasi. Mpime kwenye kiasi pia. Mtu mwingine anataka kwa mfano mkianza kupiga story, mnapiga story tu masaa yote, mtafanya kazi saa ngapi? Lakini ni mtu mwenye kiasi katika kuongea, mwenye kiasi katika mambo yote, yani a balance. Huyu mtu hawezi kubalance mambo. Huyo mtu pia ni ishara kwamba hafai. Mstari wa 26 anasema tusijisifu bure tukichokozana na kuhusudiana. Mpime pia.
kama ni mtu mwenye kupenda husuda, yani unakuta mtu yeye saa zote ni wa tamaa, ana shauku ya ngono tu ndio imetawala mawazo yake. Ni kipimo tosha kwamba huyu mtu ni mtu wa tamaa. Haja kuoa, lakini unamuona kabisa huyu mtu yani yuko after ngono yani. Anataka mapenzi tu. Na message zake zote anakutumia yani zinahusu sex. Wengine wanataka mpaka umtumie picha umevua nguo yani ya kuone ukoje ndani. Mwingine anataka kukuona kabisa yani anakuambia hebu piga picha ukiwa umevua nguo au umevaa nguo ndani. Na bado hajakuoa. Hizo ni ishara za mtu ambaye hana kiasi. Ni ishara za mtu ambaye sio mcha Mungu. Na Mungu yeye anatumia njia zipi kuhusiana na uchaguzi wa mwenza wa maisha? Mara nyingi ukiwa na mahusiano mazuri na Mungu, ndio Mungu atakuelekeza. Ukisoma kitabu cha Mithali kinasema mtu anayemtegemea Mungu kwa moyo wake wote, Mungu huwa analeta mwelekeo, anakupa direction ya mtu sahihi wa kukoa. Hivyo vitu tunavyozungumza hivi ni vitu vile ambavyo tunaviona kwenye uhalisia, lakini kuna ile amani ya moyo ambayo Mungu atakupa pamoja na vipimo vyote hivi, kwamba huyu mtu huyu anakufaa. Utapata amani ya moyo. Utakuwa Mungu hata achilia mashaka ndani yako juu yake. Ukishaweka hivi vipimo vyote. Kwa hiyo usije ukasema tu mimi nina amani ya moyo na huyu mtu, lakini usiweke vipimo vyako, maana Mungu amekupa akili. Biblia inasema msitumie akili kwa jinsi ipasavyo. Umepewa akili na utashi wa kuelewa na wa kujifunza mambo. Na umefundishwa vitu vingi kwenye imani. Kwa hiyo vitumie pia kuwa kama vipimo vyako vya kumjua, lakini pia Mungu atakupa mwelekeo wa kiroho. Atakupa amani ya moyo kwamba huyu mtu ni mtu sahihi. Kuna kesi chache ambazo unakuta mtu anasema nimefunuliwa, Mungu amenionyesha fulani atakuwa mume wangu au atakuwa mke wangu. Hatukatai maono kutoka kwa Mungu, lakini maono pia au unabii tunaupima pia kwa neno la Mungu. Kama hayo maono uliyoyaona yanapingana na neno la Mungu, hayo haitoki kwa Mungu. Vitu vyote tunavipima kwa neno. Mtu ananitaka kabla ya wakati wa kuoana, ananitaka kimapenzi. Je, ni neno la Mungu linasema hivyo? Unagundua sio neno la Mungu. Kwa hiyo unagundua huyu mtu sio wa Mungu. Kwa hiyo Mungu anakuwa kishasema. Na mimi nawaambiaga watu, huyu sio mcha Mungu na wala hatoki kwa Mungu. Kwa sababu aliyetoka kwa Mungu anajua atendaye dhambi ni wa Ibilisi. Kwa sababu Ibilisi hutenda dhambi toka mwanzo. Na Ibilisi hana kiasi. Na Ibilisi sio mvumilivu. Na Ibilisi hawezi kusubiri. Kwa hiyo ukiona hivi ujue kabisa ni mbegu inayotoka kwa shetani ndio ambayo inakuja kwenye maisha yako. Na wala usipepese macho, wala usimuogope. Mwambie kabisa, wewe hautanifaa. Wewe sio chaguo langu. Mimi Mungu, mtu niliyemuomba kwa Mungu ni mtu mwaminifu. Wewe umekosa uaminifu. Umezungumza kitu amani ya moyo. Lakini kuna mtu unakuta labda haombi kuhusiana na ndoa ya huko baadaye. Ila yeye ukimuuliza yeye anasema mimi amani ya moyo inaniambia kwamba ni fulani, yeye ndiye mume wangu mtarajiwa. Unaweza kumzungumziaje? Na nitoe tu tahadhari. Unaweza ukawa na amani ya moyo kwa sababu ya tamaa ulionayo. Unampenda fulani na ungetamani awe wako. Kwa hiyo unakuwa na amani ya ule upendo tu na ile shauku ya kuwa naye. Lakini inakuwa haitoki kwa Mungu. Kwa hiyo ndio maana hatutumii kigezo kimoja. Ndio maana nilikupa vigezo vingi, alafu nikaja nikakwambia mwisho kabisa tuangalie amani ya moyo. Lakini baada ya vigezo vingine vyote, kwa sababu pia Mungu anakupa uhuru pia wa kuchagua. Umeona ule uhuru wa kuchagua ukimshirikisha na yeye na ule uhuru wa kuchagua, Mungu anapenda kuliko Mungu kuwa dikteta kukuchagulia mtu. Anataka na wewe pia uhusike. Ndio maana tunamshirikisha Mungu, lakini Mungu anatupa pia nafasi ya kupima kwa vipimo vyetu vya kibinadamu. Kwa hiyo amani ya Mungu, mtu anapokuambia tu mimi na amani na wewe, mtu haombi afanye nini, ana amani tu. Hii amani lazima tuipime kwa vipimo vya Mungu, kwamba ni amani ya husuda, ni amani tu ya kumtamani, ni amani tu ya kumpenda, au inatoka mbinguni kwa Mungu. Kwa hiyo kuna amani za namna hiyo. Mtu amempenda mtu tu, anatamani tu awe mke wake, labda akampenda kwa sura yake, kampenda labda amemwona ni muimbaji kanisani. Kuna wengine wanapenda tu ile sauti ya uimbaji kanisani. Anasema huyu atakuwa mke wangu, sikia tu hiyo sauti. Mwingine ni sura tu, mwingine ni urefu. Unajua watu wanapenda kwa nani nyingi. Wewe umeona tu ni mrefu, anataka kuwa na mrefu, nataka awe mrefu. Mwingine ni handsome. Ataka mpate mtu ambaye ni handsome.
mabinti wana choice nyingi. Anakuambia nataka mweupe. Kwa hiyo anaweza kuambia na amani kwa sababu ameona ni mrefu, ameona ni mweusi, ameona chochote kile kinamvutia, anasema mimi huyu na amani. Lakini je, ni amani ya Mungu? Na amani hizi za kwetu hizi za machaguo yetu zinadumu kwa muda tu. Mrefu mwembamba anaweza baadaye akawa mnene mwenye kitambi. Sasa je, kama wewe ulimtaka awe mrefu mwembamba, sasa ana kitambi na mko kwenye ndoa, utampeleka wapi? Na ndio maana mimi nawaambia vijana, unapomchumbia, labda wewe ni kijana unamchumbia binti, unataka uwe na awe slim figure, ujue kwamba huyo unayemchagua akiwa ni slim figure, akishaingia kwenye ndoa atarelax, ataanza kunenepa. Unaweza ukamwona baada ya miaka 3-4, yani yule uliyekuwa umemwona sio kabisa, yani mpaka ile figa yote imepotea. Kwa hiyo ni vizuri ujiridhishe moyoni kwamba huyu ninampenda kwa hali zote atakazokuwa nazo, hata kama atabadilika baada ya hapa, bado huyu nitampenda tu. Na jiridhishe sana moyoni kwamba je, huyu ikitokea sura yake ikashambuliwa, ikatokea mwili wake ukabadilika, ikatokea akaumwa, ikatokea pata ninaweza kubebana naye kwenye maisha yote. Ndio maana wengine wanaoana ikitokea changamoto kidogo tu au wameumwa tu, wanamwacha, anamtupa kabisa, kwa sababu hakuwa amekata shauri kwamba huyu mtu nitabebana naye maisha yote. Kuoa ni kukata shauri nyingine, yani ni kuanza maisha mapya kabisa ambayo inahitaji maamuzi yenye kumaanisha. Otherwise utaingia tu kwenye ndoa, kukitokea changamoto unaanza kuwaza nimpate wapi mwingine. Kwa hiyo ya kwamba nimesikia tu amani sasa ninaolewa au naoa, lazima uongeze na vile vigezo vingine. Kweli. Yes. Na maombi yana nafasi gani katika kumtambua mwenzi aliye sahihi? Maombi yana nafasi kubwa sana. Ndiyo. Kwa sababu kupitia maombi ndio Mungu ataweza kusema ni yupi sahihi. Ndio Mungu atakupa zile saini zilizofichika. Unajua kuna watu wengine huwa kwenye maisha ya kawaida hautamtambua, lakini ukimwomba Mungu, Mungu anafunua tabia nyingine zilizofichika ndani ya yule mtu. Unaanza kugundua, mimi huyu mtu nilikuwa namuona hivi, kumbe yuko hivi. Huyu mtu nilikuwa namuona kumbe ni kijana mwaminifu, kumbe huyu kijana yuko hivi. Mwingine wakati tu unamuona mnapishana tu hautajua, lakini kwenye maombi Mungu anafunua mpaka zile tabia ambazo wewe mwenyewe kwa macho ulikuwa uzijui, zinaanza kutokea. Anafunua tamaa zilizojificha, anaanza kuongea vitu vya ajabu. Anafunua kutokuwa na kiasi, unaona kabisa hana kiasi. Anafunua uovu mwingine ambao umefichika ndani, anaanza kuuleta kwako. Na tabia ambazo ni za kipagani ambazo wewe ulikuwa ukimuona kanisani unamuona ni mtakatifu, zinaanza kujifunua. Lakini bila maombi shetani anazifunika na hawatakao usijue. Na ni makosa gani vijana ambao wanayafanya wakati wanachagua mwenzi aliye sahihi? Okay, vijana wanaweza akakosea. Na katika hili nitoe tu labda niseme ni tahadhari kwamba kijana unapokosea haina maana wewe ni mkosaji siku zote. Ndio. Unaweza ukakosea lakini ukarekebisha makosa na ukarudi kwenye mstari. Kuna kukosea kwingi kwa vijana wanayofanya wakati wa uchumba. Mojawapo ya makosa ambayo vijana wanafanya ni kufikiri kwamba yule ninayemuona sura yake ndivyo alivyo mpaka ndani. Yule ninavyomuona alivyo mtanashati, handsome, ndivyo alivyo mpaka ndani. Vijana wanakosea, anavyoongea vizuri kwa upole, huyu ananifaa kuwa mke. Anaweza kuwa akaongea kwa upole lakini bado sio hafai kuwa mke. Hivi anavyokuwa mtoaji, anavyonipa zawadi, atakuwa mwanaume bora sana akinioa. Anaweza kukupa zawadi lakini asiwe mwanaume bora sana wa kukuoa. Hivi anavyojua kuongea vizuri na busara, anaweza akawa mume mzuri. Vijana wanakosea. Anaweza akaongea vizuri lakini asiwe hivyo. Anaweza kuwa ana pretend mbele za watu lakini kwenye uhalisia yuko tofauti. Haya ni makosa ambayo vijana wengi wanayafanya. Lakini jambo lingine ambalo vijana wengi wanayafanya ni kuwa na maamuzi ya haraka. Yaani mtu hajamchunguza ya kutosha, anakimbia kwenda kumchumbia. Kwa kule kufikiri kwamba namuwahi labda asichukuliwe na mtu mwingine.
au binti kule kukimbilia kumjibu kwamba ndio haraka sana, kwa sababu anaogopa nisipomjibu haraka ataenda atachukuliwa na mtu mwingine. Kwa hiyo ni sehemu ya makosa ambayo anafanya. Lakini kosa lingine ni kutumia muda mwingi sana kwenye uchumba kuchati mambo yanayohusiana na ndoa itakavyokuwa kabla ya wakati, kutumia muda mwingi sana badala ya kutumia muda mwingi kujipanga kwa ajili ya maisha halisi. Ndoa, mnapoingia kwenye ndoa ndio uhalisia wa maisha. Pale ndio utamfahamu mwenzako ambaye alikuwa anajifanya. Maana hawezi kujifanya siku zote mkiwa kwenye ndoa. Alikuwa anajifanya ni msafi, kama ni mchafu, akiingia kwenye ndoa utauona uchafu wake. Hawezi kuficha siku zote. Kama alikuwa ni mkorofi, ni ana hasira, hawezi kuficha hizo hasira siku zote. Zitajulikana tu. Kwa hiyo vijana wanakurupuka haraka sana, kumkubali mtu haraka sana, kumwamini haraka sana, ni makosa makubwa. Kutumia muda mwingi sana kuchati naye badala ya kuomba. Tumia muda mwingi kuomba. Kipindi cha uchumba ndio kipindi Mungu anawapa nafasi ya kuomba na kutaka mapenzi ya Mungu. Kuna madhehebu ambayo yanashabihiana au yana imani zinazofanana. Ndio. Madhehebu haya watarajiwa wa ndoa wanaweza wakaoana. Lakini kuna madhehebu ambayo yana tofauti sana ya kiitikadi, yana misimamo tofauti sana. Kiasi kwamba ukienda kwenye dhehebu mojawapo ni kama umehama kabisa, yani unatoka kabisa kwenye ule mfumo wenu wa kuabudu na vitu vingine. Kwa hiyo kwenye yale madhehebu ambayo yanafanana kiitikadi, watu wanaweza kaoana. Kwa mfano kuna umoja wa makanisa ya CPCT, makanisa ya Kipentekoste. Wale washirika wanaotokea kwenye yale makanisa wanaweza wakaoana. Kwa sababu yale makanisa yana kitu kinachofanana. Lakini kuna makanisa mengine mifumo yao iko tofauti kabisa, japokuwa ni makanisa ya Kikristo. Ndio. Lakini ni tofauti sana na Mkristo kwa mfano akaoana na Muislamu. Ni vitu vile tofauti sana. Kwa sababu hivi vitabu viwili kuna vitu vingi havikubaliani. Kitabu cha Biblia na kitabu cha Qur'ani kuna vitu ambavyo havikubaliani. Na zile imani zina vitu ambavyo kuna mitazamo tofauti. Kwa hiyo hawa watu wawili wakioana lazima wawe wanajua. Ndio kabisa naenda kuolewa kwenye dhehebu hili, aidha natoka kwenye Uislamu, naenda kwenye Ukristo. Ujue kabisa mifumo yao ni tofauti na mifumo ya kwako wewe kama Muislamu, kwa mfano. Ndio. Lakini labda wewe ni Mkristo unataka kwenda kuolewa na Muislamu. Ujue kabisa kwamba mifumo yao ni tofauti. Kwa hiyo ukienda kule ujue umebadilisha karibu kila kitu cha maisha yako ya mambo ya imani. Ndio. Kwa sababu havikubaliani, vitu vingi havikubaliani. Kwa hiyo tunawaasa wanandoa ni vizuri kujua pia imani gani unaolewa nayo na kama umeshaamua unaenda kuolewa nayo. Ndio. Lakini sisi kama Wakristo maandiko yanasema msifungiwe nira pamoja na wasio amini. Ndio. Kwa hiyo lazima washirika au watu wanaoana wajue hicho kitu, kwamba kuna imani katika mambo ya ndoa. Ukiingia huko lazima kutatokea vitu fulani ambavyo ni tofauti kubwa sana na vinaweza vikaathiri sana ile ndoa yako, kwa sababu hautaweza kuishi kama ulivyokuwa unafikiri. Na kuna athari gani ya kuingia kwenye ndoa kwa sababu ya kuona umri unaenda? Hilo ni tatizo kubwa. Nimetangulia kusema kwamba mabinti huwa wanasubiri kwa mfano mpaka aje mtu. Kwa hiyo wakati mwingine ule muda wa kusubiri unakuta amesubiri muda mrefu. Kwa hiyo anapoona muda umesogea, labda wadogo zake waliokuwa wako na umri chini wameolewa, alafu amebaki yeye mwenyewe. Ndio. Na anaona hakuna dalili ya mtu kuja. Kwa hiyo ile inaleta pressure kubwa sana kimaisha. Na anakuwa na msongo wa mawazo. Wakati mwingine anaweza akafanya maamuzi ambayo sio sahihi. Ndio. Kwa sababu anaogopa muda unazidi kwenda na nini. Kwa hiyo wengine anakata hata shortcut. Mwingine anaweza asiangalie vigezo. Yaani amekuja mtu yoyote tu. Anasema sasa nikianza tena kuangalia vigezo, huyu mtu anaweza kuniacha nikaendelea kubaki. Kwa hiyo wengine unakuta wanaamua tu kuingia kwenye ndoa. Yaani anasema inafika mahali anasema yoyote atakaye kuja. Yaani haiwi tena aje mwanaume bora, bali anasema bora mwanaume. Kwa hiyo akija yoyote tu, na wengine inafika mahali wanaenda zaidi hapo. Anasema aje yoyote wa imani yoyote. Mimi niko tayari kuolewa. Kwa hiyo ukifika hapo unaona kabisa ile hali ya kusubiri imemfikisha mahali pa kuchoka na afikiri kuendelea tena.
Lakini mimi nataka kusema Mungu hachelewi. Mungu bado ahadi zake atazitimiza tu. Yeye anasema mimi si mwanadamu hata niseme uongo. Kwa hiyo kama Mungu ameahidi baraka kwenye maisha yako, kisubiri itatokea tu siku moja. Whether umechelewa, lakini haina shida. Endelea kumtegemea na kumwamini Mungu. Usikubali kukata shortcut. Unakuta mwingine kishasubiri kwa muda mrefu. Alafu wakati Mungu ndiye anataka kuleta baraka tu hivi, unakuta yule mtu kishatoka nje ya imani. Kwa hiyo unakuta anaharibu future yake yote. Sawa. Endelea kusubiri, bado Mungu ni mwaminifu. Hata Ibrahimu alisubiri kumpata Isaka muda wa miaka 25. Anasubiri tu. Lakini mwisho wake alikuja akampata. Kwa hiyo Mungu ni mwaminifu. Sawa. Na kijana afanye nini anapoona wachumba zaidi ya mmoja wamekuja kumchumbia na yeye anaamini kwamba kati yao anaweza kapata mwenza wa kuishi naye katika ndoa? Na hiyo ni jaribu pia nawapata sio wawili tu, wengine wanapata hata zaidi. Ni kweli kabisa. Wengine wanaweza, unajua kipindi ambacho kuna kipindi kinatokea tu binti anapata vijana wengi sana kuja kwa wakati mmoja. Na inakuwa ni jaribu sana kwake. Na kitu cha msingi hapo ni kuwa makini sana. Ndiyo. Kwa sababu kama utaenda kibinadamu, utaanza kuangalia na hela, utaanza kuangalia amejenga nyumba, utaanza kuangalia na kazi. Kwa hiyo unaweza ukampoteza yule ambaye ni sahihi kabisa. Sisemi tu kwamba wale ambao labda hawana nyumba, hawana nini ndio sahihi, lakini ni vizuri kutulia na kumuomba Mungu ili akuelekeze ni yupi ambaye kweli atafaa. Na utulivu utahitaji vitu vingi sana. Unahitaji kuwapima ili Mungu ajifunue, unahitaji maombi mengi ili Mungu adhihirishe. Kwa hiyo usikurupuke kwa sababu wamekuja wengi. Unaweza ukakosea, katika wengi ukakosea. Kabisa. Na ni ujumbe gani wa mwisho ungependa kuwapa vijana ambao wanasubiri kupata ndoa? Ujumbe ambao ningependa kuwapa vijana ni kwamba ndoa ni baraka. Ndio. Watu ambao wametangulia kuoa, ni kweli tunaona ndoa nyingi zina changamoto. Kuna watu wameoana baadaye wakaachana. Kuna mwanamke ameolewa ambaye ulikuwa unamuona ameolewa na mwanaume ambaye ulimwamini, baadaye ukasikia amempiga au ukasikia hata amemuua. Lakini ukasikia ndoa nyingine watu wanaachana, ukasikia ndoa nyingine watu wanagombana, na kuna misemo mingine iko mitaani wanasema ndoa ni mbaya, wengine wanasema ndoa ni ndoano, wengine wanasema wamefunga pingu za maisha. Kwa hiyo ukisikia ile neno pingu unaogopa. Lakini ndoa ni baraka na imetoka kwa Mungu kabisa. Ndio. Na Mungu ndiye anayefanya ndoa iwepo. Kwa sababu hiyo ninawatia moyo vijana kwamba ndoa ni nzuri, ndoa ni ya baraka. Ninyi wawili mnaoungana kuhakikisha tu kwamba mnatafuta amani, mnatafuta kuelewana, mnatafuta kukaa pamoja. Siku tutakapoenda kwenye kipindi kingine tutakapozungumza juu ya namna ya kuishi kwenye ndoa, maana hiyo nayo ni somo lingine. Watu wengi sana wanaoana lakini hawajui namna ya kuishi kwenye ndoa. Kwa hiyo unakuta tatizo sio wanandoa. Tatizo ni ile namna ya kuishi, wanashindwa kubalance mambo. Kwa hiyo unakuta ndoa inakuwa na mtafaruku. Ndio maana ndoa nyingine tunazozitatua zina matatizo madogo sana, lakini unakuta mtafaruku ule umekuwa ni mkubwa sana. Kwa sababu watu wameshindwa tu namna gani ya kutatua migogoro kwenye ndoa. Ndoa yoyote ina changamoto. Unaolewa na kijana amelelewa kwenye culture tofauti, wazazi tofauti, elimu tofauti. Yaani kuanzia makuzi yana tofauti kabisa na yule mwenzake. Yaani wanakutana watu wawili waliotokea kwenye maeneo tofauti kabisa. Ili kuja kuwaunganisha wawe na tabia moja, kwa inahitaji pia muda. Kwa hiyo kama wewe ni labda wewe ni kijana umeoa au unatarajia kuolewa, pale mwanzoni unapokutana changamoto za ndoa usiogope. Ni kipindi cha mpito ambacho Mungu anawatengeneza ili sasa mje muwe watu mnaofanana kitabia. Watu wengi wanalile neno wanasema hivi, atakuchagulia mtu anayefanana na wewe. Watu wanafikiri tu automatically watu wakioana basi mtafanana kila kitu. Mungu sio Mungu wa namna hiyo. Mungu anakupa mtu hata kama mnatofautiana vitu fulani. Baadaye mnavyoendelea kuishi, Mungu anawatengeneza, anawashape upya ili mfanane. Kwa hiyo hilo tukio la kuwashape upya linaweza likachukua muda, miaka 2, miaka 3, bado Mungu anaendelea kuwatengeneza. Then baada ya hapo mtajikuta karibu kila kitu mnaendana, mnafanana, mnakubaliana na maisha yanakuwa ni maisha bora sana. Kuna wengine wakianza tu maisha unakuta yanatiririka katika ubora wa hali ya juu na amani na kila kitu. Kuna wengine wanakuwa na misuguano midogo midogo. Tusiangalie hiyo midogo midogo. Tuendelee kutafuta amani. Ni kweli. Kwa juhudi, baadaye haya mambo huwa yanaishaga. Na saa nyingine uchumba unashambuliwa pia na nguvu nyingine kutoka nje yako.
kuna nguvu za giza zinashambulia pia uchumba, kuna nguvu za kichawi zinashambulia uchumba, kuna nguvu za maneno zinashambulia uchumba. Watu wengine hawapendi tu kuona uchumba unastawi, wanaushambulia kwa maneno ili uchumba ufe. Kwa hiyo mnatakiwa pia mumuombe Mungu na kuwa na hekima na busara, ili hata mkiachana msiumizane, mwachane kwa amani kabisa. Nimeona wachumba walioachana kwa amani kabisa, wanaendelea kuombeana baraka na hakuna shida. Amen. Yeah. Kikubwa zaidi maombi ni kitu cha msingi katika yote. Mtazamaji na msikilizaji, nichukue nafasi hii kukupongeza sana kwa kuendelea kutufuatilia kuanzia mwanzo mpaka tamati wa kipindi hiki. Na kipindi cha kwanza tuliweza kuangalia mahusiano na uchumba wa Kikristo, na katika kipindi hiki cha pili tumeweza kuangalia kwamba unawezaje kujua kwamba huyo uliye naye katika uchumba ndiye mwenza sahihi kutoka kwa Mungu. Lakini katika kipindi kitakachofuata tutaweza kuangalia maisha halisi ya ndoa ya kijana, na katika mada hii tutaweza kuangalia vitu vingi vizuri zaidi. Hivyo tunakusihi sana uweze kutufuatilia katika channel hii ya Shalom Summit TV. Tutaweza kuzungumzia maisha halisi ya ndoa ya kijana. Hivyo tunakusihi sana, kama hujasubscribe, tuna wasiwasi kwamba kipindi hiki kinaweza kukupita. Kwa hiyo kwa leo subscribe, ili tutakaporusha kipindi chetu basi wewe utakuwa wa kwanza kupata taarifa. Tunakusihi sana, endelea kutufuatilia, na siku ya leo hatuna la ziada. Mimi ni Rose Jotham, ulikuwa nami kuanzia mwanzo mpaka tamati, lakini sikuwa peke yangu, nilikuwa na makamu askofu, lakini pia ni mchungaji wa kanisa hili la TAG Shalom Christian Center. Kwa siku ya leo hatuna la ziada. Tunakutakia siku iliyo njema na Mungu wa mbinguni akubariki sana.